بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونسأله سبحانه أن يفقهنا في الدين وأن يعلمنا التأويل والتنزيل، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، leo tena tutaendelea na darasa yetu juu ya sira na maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na da'wa yake. Kwa sababu bila shaka katika kujua historia ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tunapata mafunzo mengi sana. Historia yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio historia ya kuigwa, yatakiwa isomwe sana na Waislamu kisha waiige historia hii kwa kuyafanyia kazi yale aliyosifika nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika makarimul akhlaq. Na katika da'wa na namna alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akilingania na yale aliyompatikania katika ulinganizi wake, udhia, tabu, kupigwa vita na mambo mengi makubwa yaliyomsibu, na yeye akasubiri akafanya thabati kama vile alivyosema yule mwenye khulasat nur al-yaqin Omar Abdul Jabbari, kule asema لا حاجة بنا إلى تاريخ حياة فلاسفة اليونان وحكماء الرومان وعلماء الإفرنج، فلدينا حياة شريفة مملوءة بالجد والعمل والصبر والثبات والحب والرحمة والحكمة والسياسة والشرف الحقيقي والإنسانية الكاملة، وهي حياة نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وحسبنا بها وكفى، وحسبنا بها وكفى. سيسي تنا تاريخ نزور يوحي ومتم محمد صلى الله عليه وسلم أبانا حاجة كنت سيسي ya kujua historia ya uhai wa mafalsofi wa Kiyunani, mafalsofi wa Kigiriki na watu wa hikma wa Kirumi, wala wataalamu wa Kizungu, kwa sababu sisi tuna katika tarihi yetu na historia yetu tuna uhai wenye kujazwa kwa kujipinda na uhai uliojazwa amali na subira, kusubiri na kuthibiti na upendo na rahma na hikma na siasa na utukufu wa kihakika na utu uliokamilika, nayo ni uhai wa maisha au maisha ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tosha yetu sisi ni maisha hayo, wa hasbuna biha, na tosha yetu sisi ni maisha hayo, wakafa na imetosha. Tuna haja tena sisi kusoma historia ya fulani, kuna falsafa fulani, kuna mtaalamu fulani eti tukamuiga yeye? La, sisi tusome historia ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakutana humu ndani na mambo mengi ya kututosha katika maisha yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo tunaisoma historia hii na tarehe ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa katika kipindi hiki cha pili cha Al-Jahru بالدعوة، الجهر بالدعوة. بعد مكيانزا قلت كدرس يجانا كي سهم يا إنه فوات بعد الجهر بالدعوة، بالدعوة من الإيذاء، الإيذاء أذية
kuudhiwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hapa pana mafunzo. Imam iqra. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. يقول العلامة محمد الخضري رحمه الله تعالى: الإيذاء. ورأى رسول الله صلى الله عليه وسلم من المشركين كثير الأذى وعظيم الشدة، خصوصا إذا ذهب إلى الصلاة عند البيت، وكان من أعظمهم أذى لرسول الله صلى الله عليه وسلم جماعة سموا لكثرة أذاهم بالمستهزئين، فأولهم وأشدهم أبو جهل، عمرو بن هشام ابن المغيرة المخزوم القرشي، قال يوما: يا معشر قريش، إن محمد قد أتى ما ترون من عيب دينكم وشتم آلهتكم وتسفيه أحلامكم وسب أبائكم، إني أعاهد الله لأجلسن له غدا بحجر لا أطيق حمله، فإذا سجد في صلاته رضخت به رأسه، فأسلموني عند ذلك أو امنعوني، فليصنع به بعد ذلك بنو عبد مناف ما بدا لهم. فلما أصبح أخذ حجرا كما وصف، ثم جلس لرسول الله صلى الله عليه وسلم ينتظره، وغدا عليه الصلاة والسلام كما كان يغدو إلى صلاته، وقريش في أنديتهم ينتظرون ما أبو جهل فاعل. فلما سجد عليه الصلاة والسلام احتمل أبو جهل الحجر وأقبل نحوه، حتى إذا دنا منه رجع منهزما منتقعا لونه من الفزع، ورمى حجره من يده، فقام إليه رجال من قريش فقالوا: ما لك يا أبا الحكم؟ قال: قمت إليه لأفعل ما قلت لكم، فلما دنوت منه عرض لي فحل من الإبل، والله ما رأيت مثله قط، هم بي أن يأكلني. فلما ذكر ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ذاك جبريل، ولو دنا لأخذه. يقول الشيخ الخضري بك رحمه الله تعالى، يقول الشيخ محمد الخضري بك رحمه الله تعالى: الإيذاء، أوذي أو كوذوى. ورأى رسول الله صلى الله عليه وسلم من المشركين الأذى، ورأى رسول الله صلى الله عليه وسلم من المشركين كثير الأذى وعظيم الشدة. ناليونا متومي و الله صلى الله عليه وسلم كتوك وشركين أذي مينجي نتاب كبوة، أذي مينجي نتاب كبوة، كثير الأذى، هي الأذي الكثير من إضافة الصفة إلى موصوفها، كثير الأذى اليوم أوذي مينجي، وعظيمة الشدة أي والشدة العظيمة، شدة كبوة لبتتاب كبوة كتوك وشركين ومكة، خصوصا إذا ذهب إلى الصلاة عند البيت. هسا أنا بكوين لكم سؤالا كني الكعبة، هسا أنا بكوين لكم سؤالي كتك الكعبة، anapokwenda katika nyumba ya Allah tabarak wa taala al-Kaaba al-Musharrafa kwa ajili ya swala, akienda kuswali pale anakutana na udhi mwingi sana. Wa kana min a'zamihim adha li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, na walikuwa miongoni mwa wakubwa wao zaidi au wakubwa wao katika udhi kwa mtume sallallahu alayhi wa sallam, na alikuwa miongoni katika wakubwa wao kwa udhia kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, jama'atun, ni kundi la watu ambalo, summu likathrat adhahum bil mustahzi'in, waliitwa kwa sababu ya udhia wao mwingi, kwa sababu ya kwingi kwa kuudhi kwao kumudhi mtume sallallahu alaihi wasallam, waliitwa al mustahzi'in, wenye kucheza shere, kwa sababu ule udhia wao mwingi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wakapewa jina wakawa wanaitwa al-mustahzi'un. Summu waliitwa likathrat adhahum, kwa sababu ya wingi wa kuudhi kwao, bil mustahzi'in, waliitwa kwa al-mustahzi'in, walipewa jina hilo.
فأولهم وأشدهم ومنزواء نمكالي واو كوا أذية أو نمكبوا واو كوا أذية أبو جهل. كنا متو لكوا كيتوا أبو جهل جنا لكن يا عمرو ابن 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 هشام جنا لكن أنا يتوا عمرو ابن هشام لكن وتوينج هوليديو جنا لعمرو ابن هشام ونجوا جنا لأبو جهل بابا وودينجا alipachikwa jina hilo dham alipewa jina hilo au lakabu hiyo kwa lengo la kumtia aibu na kumfanyia dham alikatangaa hilo Abu Jahl lakini jina lake tu Amr ibn Hisham Amr ibn Hisham al ibn al Mughira al Makhzumi al Quraysh katika bani Makhzumi huyo qala yawman alisema siku moja ya ma'ashara Quraysh enyi makundi ya makuraishi, enyi kundi la makuraishi. Nasema nini makuraishi? Inna Muhammadan kad ata ma taraun. Hakika Muhammad ameleta lile mnaloliona au amekuja na lile mnaloliona. Inna Muhammadan, hakika Muhammad ata ma taraun. Amekuja na lile mnaloliona. Min aibi dinikum. Nalo ni kuitia kasoro dini yenu. Min aibi dinikum, nalo ni kuitia kasoro dini yenu. Muhammad amekuja anaitia kasoro dini yenu hii ya kuabudu masanamu. Washatmi alihatikum, na kuitukana miungu yenu. Pale Mtume sala salama akiwa anasema na akiwasomea zile aya zinazoonyesha kwamba haya ni masanamu tu, hayasikii, hayaoni, hayanufaishi, hayadhuru, na ndio kweli. Na wao wanajua kwamba hili sanamu halisikii. Yaani kwa wakiita, "Hey fulani." Halisikii. Jiwe wanajua hivyo. Wala halioni. Wa yaslubuhumu dhubabu shay'an la yastanqidh. Yaani lau hata nzi akija kupokonya, mathalan pamewekwa pale tumba labda ya kitu fulani imewekwa pale kama ni sukari au kitu gani, nzi akija kiichukua pale kwenye uso wake, akija kiichukua ile nzi, sanamu lile halina uwezo wa kumkamata nzi yule, kwa sababu ni sanamu. Sanamu halina uwezo wa kujitetea. Lau kama lau jaa alkalbu afana Allah wa iyyakum fabala alayhi, kama akija mbwa pale akalikojolea lile sanamu, hawezi kujizuia na mbwa yule. Kwa hiyo halina uwezo wowote. Dhaufa talibu wal matlub. Sasa Mtume sala salama akiwaambia maneno kama haya kwamba hili ni sanamu, halisikii hili. Kwa hiyo nyinyi mkiomba, la yasma'u du'aakum, hawawezi kusikia maombi yenu. Hili halioni, la yasma'u wala yubsiru wala yughni 'anka min Allahi shay'a. Wanasema wewe watutukana, wewe watukana masanamu yetu. Hizo ndo akili zao zilifikia hapo. Kwa hiyo Abu Lahab, Abu Jahl anawaambia wenzake, hakika Muhammad amekuja na lile ambalo nyinyi mnaliona, nalo ni kuitia aibu dini yenu na kuwatukana miungu yenu. Watasfihi ahlamikum, na kuzitia katika upumbavu akili zenu. Wasabbi abaikum, na kuwatukana baba zenu. Inni uahidu Allah, inni uahidu Allah la ajlisanna lahu ghadan, hakika mimi natoa ahadi na muahidi Allah, wallahi nitakaa kwa ajili yake kesho, bihajarin, najiwe ambalo la utiku hamlahu, siwezi kulibeba. Kwa maana nitachukua jiwe kubwa, takaa pale na msubiri. Fa idha sajada fi salati, atakaposujudu katika swala yake, Allahu akbar, amekuna sijida, radhaktu bihi ra'sahu, nitakiponda ponda kwa jiwe hilo kichwa chake. Radhaktu bihi ra'sahu, nitakiponda ponda kwa jiwe hilo kichwa chake. Faslimuni inda dhalika wimnauni, niacheni kwenye hilo au nizuieni, shauri yenu, imma mniachie nifanye au mnizuie. Falyasna bi ba'da dhalika, kisha wanifanye mimi baada ya hapo, banu abdi manaf, watoto wa Abdi Manaf, ma bada lahum, lili ambalo limewadhihirikia. Familia ya Abdi Manaf ikusanyike inifanye mimi watakavyo.
anakusudia watoto Abd Manaf. Abd Manaf alikuwa na watoto wake wakubwa wangapi? Wanne maarufu. Mmoja ni babu yake, baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hashim na Muttalib na Naufal na Abd Shams. Arba tubanu Abd Manaf, Hashim bin Abd Manaf, Muttalib bin Abd Manaf, Naufal bin Abd Manaf na Abd Shams bin Abd Manaf. Kwa hawa ni watoto wanne wa Abd Manaf. Kwa familia zao wakusanyike wote wanifanye watakavyo, lakini mimi nitamfanyia hivi Muhammad. Falyasna bi ba'da dhalika banu Abd Manaf ma bada lahum, wanifanye mimi baada ya hapo watoto wa Abd Manaf kile ambacho bada lahum ay dhahara lahum, lahum kile ambacho kimewadhihirikia wao. Sawa. Falamma asbah, alipopambaukiwa, akhadha hajaran kama wasaf, alichukua jiwe kama alivyoelezea, achukua jiwe kubwa. Thumma jalasa li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yantadhiru, kisha akakaa kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anamngojea. Ndio usema hali ya kuwa anamngojea, hiyo jumla ni hali ya. Thumma jalasa li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kisha akakaa kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yantadhiruhu, hali ya kuwa anamngojea. وغدا عليه الصلاة والسلام كما كان يغدو إلى صلاته, نأكرأوك متوم صلى الله عليه وسلم كما لفقوا نرأوك كوند كوني صلاياك. وقريش في أنديتهم, نهل يكوى مقريش وكو كتك مبارز ياو. فليدعو نادية, بس نأويت واتو بارز لك ولواتو مسكن ولي. سندعو الزبانية, نسيس تتويت وزبانية ملائكة. Kwa nadi ni jamu yake ni andia, zile baraza maskani zile za watu wa Maka. Watu wamekaa kwenye maskani zao wakati wa alfajiri asubuhi ile, na kuna watu asubuhi wakishamka tu maskani ingia ataje apige mswaki, anasikiliza habari za mji zilizopita jana kwenye vijiwe vyao na maskani zao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika swala, Makuraishi wamekaa katika mabaraza yao, yantadhiruna ma Abu Jahlin fa'ilun, wakingojea aliyekuwa anangojea lile ambalo Abu Jahli ni mwenye kulifanya. Abu Jahli atafanya nini leo? Kashasema amepania baina, amekula kiapo, inni uahidu Allah la ajlisanna lahu ghadan bihajarin la utiqu hamla fa idha sajada fi salatihi radhaqtu bihi ra'sahu fa aslimuni inda dhalika wimnauni. Kwa hiyo wanasubiri habari za mji zitakuwaje leo, kile alichokiamua Abu Jahli, Amru ibn Hisham ibn al-Mughirat al-Makhzumi. Falamma sajada sallallahu alayhi wa sallam ihtamala Abu Jahli al-Hajar, wakati aliposujudi Mtume sallallahu alayhi wa sallam, Abu Jahli alichukua Abu Jahli jiwe, wa aqbala nahwa, na akaelekea upande wake, hata idha dana minhu, mpaka alipomkurubia, akwasa ameshamkurubia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesujudu, rajaa munhaziman, alirudi hali ya kuwa ni mwenye kukimbia, muntaqian hali ya kuwa ni mwenye, hali ya kuwa ni mwenye kubadilika rangi, muntaqian launuhu, hali ya kuwa ni mwenye kubadilika rangi yake, rangi ya uso imebadilika, min alfaza', kutokana na hofu, min alfaza', kwa sababu ya hofu, hatta idha dana minhum, mpaka alipomkurubia, raja'a munhaziman, alirudi hali ya kuwa ni mwenye kukimbia, muntaqi'an launuhu, hali ya kuwa ni mwenye kubadilika rangi yake, min alfaza', kwa sababu ya hofu, warama hajarahu min yadi, na akalitupa jiwe lake kutoka kwenye mkono wake, kati ya jiwe lake akakimbia. Fakama ilaihi rijalu min Quraysh, wakasimama kumwendea yeye watu katika Makuraysh, watu wakamfuata Abu Jahli. Fakalu malaka ya Aba al-Hakam, wakamuuliza una nini ewe baba wa hikam, baba wa hikma. Mwanake alikuwa akimuita hivyo Abu al-Hakam, kwamba ana hikma nyingi katika ile baraza yao, wakikaa katika watu waliokuwa na hikma alikuwa ni yeye, Amru bin Hisham.
mpaka wakapewa jina Abul Hakam. Katika maskani zile kuna watu ni wazungumzaji, waletaji hoja. Ukileta hoja, yeye anaweza kujadili au kuifafanua zaidi, watu wakaelewa. Wana ufundi wa hilo katika hizo maskani. Sasa watu wa aina hii ni kama kina Abu Jahli, wakawa wanamuita Abul Hakam. Na akitoa rai, rai yake ina nguvu, na pingine akajenga hoja na mkashindwa kuivunja, utaona watu wote siku zote wanamili kwake kwa ile hoja aliyonayo. Kwa hiyo akapewa jina la Abul Hakam. Lakini kwa sababu hiyo rai au hizo hikima zake zimeshindwa kumuongoza katika njia ya sawa sawa, ni jahil, ni jahalat wa dalalat wa dhulumat ba'dha fawqa ba'd. Mtu yoyote utakamuona kwamba ana maarifa, eti ana akili, azungumza sana, asema sana, lakini jambo hilo, maarifa hayo hayamuongozi katika njia ya sawa sawa, ule ni ujinga. Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa jina la Abu Jahli, baba wa ujinga. Ingelikuwa ni hikma alionayo, basi ingemuelekeza kwamba huyu ni Rasulullah haqqa, ni mtume wa Allah wa kweli, ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na huu Uislamu ndio dini ya haki. Lau angekuwa na hikma za kweli, lakini alichokibeba ni tope, zio kwenye akili yake, hakuna kitu hapo, ni ujinga, ndio akaitwa Abu Jahli. Wenyewe walikuwa kumuita Abul Hakam. Kwa hiyo wakamuuliza, malaka ya Abul Hakam, una nini wewe Abul Hakam? Qala qumtu ilayhi, akasema nilisimama kumuendea yeye, li af'ala ma qultu lakum, ili nifanye kile ambacho niliwaambia. Falamma danautu minhu, wakati nilipomkurubia, arada li fahlun min al-ibli, alinizukia mimi dume la ngamia, lilinizukia mimi dume la ngamia. Arada li fahlun min al-ibli, lilinizukia mimi dume la ngamia. Fahali lile ngamia mkubwa, sijawe asema wallahi ma raaitu mithlahu qat, na apa kwa Allah sijawahi kuona mfano wake kabisa, ngamia wa aina hiyo, ngamia mkubwa dume. Alitokea pale, hamma bi an yakulani, alikusudia kunila. Na angeliwa kweli, kwa alikusudia kunila, mimi nikatupa jiwe nikakimbia. Falamma dhukira dhalika li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, wakati alipoelezewa hilo mtume wa Allah sallallahu alayhi wa sallama, qal, akasema, dhaka Jibril, huyo ni malaika Jibril. Walau dana, na lau angelikurubia, angesogea tu, la akhadhahu, angelimkamata, yani angechukuliwa kakamatwa pap, na hapo ndio ungekuwa mwisho wake Abu Jahli. Kuhusiana na kisa hiki, anaeleza hapo kwamba kisa hiki imetajwa na Imam Ibn Hisham al-Ma'afiri katika kitabu chake As-Siratun Nabawiyyah. Lakini siyaki hii ni dhaifa, yani siyaki ya qisa hiki kwa bihadha siyaki dhaifa. Na Sheikh wa Ibn Ishaq, Muhammad Ibn Ishaq ni majhul, anasema al-Bayhaqi Ibn Ishaq, idha lam yadhkur isma man haddatha anhu lam yufrah bih. Ibn Ishaq, Muhammad Ibn Ishaq al-Muttalibi, asipomtaja yule ambaye amesimulia kutoka kwake, basi hafurahishi. Wa yustaghna ana, lakini utoshewa au ukwasiwa kwa kisa hicho, bimara wahu Muslim, na kile ambacho amepokea Muslim min hadithi ya Abi Huraira, hiko hadithi ya Abu Huraira imekuja. Walau dana minni, lau Abu Jahali angenikurubia mimi, lakhtatafatuhu almalaika udwan udwa, wangemnyakua yeye, wangembokora yeye malaika, wakamkata kiungo kimoja baada ya kingine. Yule angemchukua kidole, yule akachukua ulimi, akachukua jicho, akachukua sikio, kila malaika angechukua kiungo chake pale. Lakhtatafatuhu almalaika udwan udwa, hadithi katika Muslim. Ni habari hii imethibiti, lakini si kwa lafdhi hili na siyaki hii. Naam. وقال رحمه الله تعالى: وكان أبو جهل كثيرا ما ينهى الرسول صلى الله عليه وسلم عن صلاته في البيت، فقال له مرة بعد أن رآه يصلي: ألم أنهك عن هذا؟ فأغلظ له رسول الله صلى الله عليه وسلم القول وهدده، فقال: أتهددني وأنا أكثر أهل الوادي ناديا؟ فأنزل الله تهديدا له: كلا
لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة، فليدع نادية، سندع الزبانية، كلا لا تطعه واسجد واقترب. ومن أذيته للرسول صلى الله عليه وسلم ما حكاه عبد الله بن مسعود من رواية البخاري قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد وهو يصلي، فقال أبو جهل: ألا رجل يقوم إلى فرث جزور بني فلان فيلقيه على محمد وهو ساجد؟ فقام عقبة بن أبي معيط ابن أبي عمرو ابن أمي ابن عبد شمس، وجاء بذلك الفرث فألقاه على النبي صلى الله عليه وسلم وهو ساجد، فلم يقدر أحد من المسلمين الذين كانوا بالمسجد على إلقائه عنه لضعفهم عن مقاومة عدوهم، ولم يزل عليه الصلاة والسلام ساجدا حتى جاءت فاطمة بنته فأخذت القذر ورمته، فلما قام دعا على من صنع هذا الصنع القبيح فقال: اللهم عليك بالملأ من قريش، وسمى أقواما. قال ابن مسعود: فرأيتهم قتلوا يوم بدر. نعم، بسم الله. يقول رحمه الله: وكان أبو جهل كثيرا ما ينهى الرسول صلى الله عليه وسلم عن صلاته في البيت. نالكو أبو جهل مرنينجي أنا مكتاز أمتومي صلى الله عليه وسلم كسوالي كتك الكعبة، سسوالي كوني الكعبة، سوالي كوني بانيكواكو، سيدي كسوالي هاب أنا مكتاز أسسوالي كتك نيومبا ميونغوني كتك نيومبا تكوفو نيومبا كتك نيومبا زى الله سبحانه وتعالى بل إنه نيومبا يكوانزا إلي وديينغوا هاب أريذيني كوا أجلي عبادة. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة، hakika nyumba ya mwanzo kabisa iliyowekwa kwa ajili ya ibada kwa watu ni ile iliyoko Makka, ndio nyumba ya kwanza kwa albaytul haram. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakwenda kuswali pale, Abu Jahl anamwambia pana usije kuswali hapa. Faqala lahu marratan ba'da an ra'ahu yusalli, akamwambia yeye mara moja baada ya kumuona anaswali: alam anhaka an hadha, kwani sije kukataza na jambo hili? Wewe Muhammad sije kukataza kuja hapa kuswali? Mbona wewe mtoto usikii wewe? Si nimekuambia usije hapa? Swali huko huko kwako huko. Maneno kama haya. Fa aghladha lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alqawla wa haddada. Akamtolea maneno magumu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamtolea yeye Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam maneno magumu, wahaddadahu na akamtisha, au wahaddadahu na akamkemea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfanyia vitisho Abu Jahl, kwaona sasa huyu mbona nifatafata huyu mzee, akamwambia maneno magumu kabisa. Faqal, akasema Abu Jahl: atuhaddiduni, je unanitisha mimi wewe Muhammad, unanitisha mimi? Wa ana aktharu ahli alwadi nadia, na hali ya kuwa mimi ndiyo mwingi zaidi kwa watu wa Makka kwa maskan. Yani hapa maskani zote za Makka, nani ana watu wengi kuliko mimi? Hivi wewe unanitisha mimi, ujui kwamba mimi nina watu hapa Makka? Anamwambia maneno kama haya, maskani zote hizi mimi nanijua. Ndio ile araaita alladhi yanha abidan idha salla, nipe habari kuhusiana yule ambaye anamkataza mja pindi anaposwali. Yani Abu Jahli anamkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam asiswali katika al-Kaaba. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia maneno yale, akawa anajinasibu kwa kuwa yeye ni mtu wa Makka na maskani nyingi na watu wengi, watu wa maskani wale. Allah subhanahu wa ta'ala, fanzala Allahu tahdidan lah, akateremsha Allah tabaraka wa ta'ala kwa ajili ya kumtisha yeye. Kalla, na akome, anaambiwa Abu Jahl na akome, asirudie maneno yake. La illam yantah, na asipokoma, la nasfa'an bin nasiya, tutamburuta kwa nywele za utosi. La nasfa'an bin nasiya, hiyo tanwini hapo imeandikwa tu lafdhan, lakini hiyo ni nuni ya taukid al-khafifa. La nasfa'an bin nasiya, tutamburuta
kwa nywele za utosi. Nasiyatin kadhibatin, utosi wa mwenye kusema urongo, khati'a wenye makosa. Faliyad'u nadi, basi na awaite watu wa baraza lake, yani ahli nadi, faliyad'u ahla nadiyatihi, awaite watu wa baraza lake, watu wa maskani yake, akawaite. Sanad'u zabaniya, na sisi tutawaita zabaniya, wapambane watu wa maskani ya Abu Jahl na malaika. Kalla, na akome, la tuti'uhu, usimtie, yani usimsikilize yeye Abu Jahl. Wasjud, na usujudu, waqtarib, na ujikurubishe na Mola wako. Usimtie Abu Jahl, wewe nenda kaswali pale msikitini, na ujikurubishe na Mola wako tabarak wa taala. Wa min adhiyatihi lirrasul sallallahu alayhi wa sallam, na miongoni mwa udhia wake kwa mtume sallallahu alayhi wa sallam, ما حكاه عبد الله بن مسعود رضي الله عنه للي عبد الله بن مسعود رضي الله عنه من رواية البخاري كتك رواية الإمام البخاري كتك صحيحياك حديث نمبر 240 قال أمسيم بن مسعود كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد وهو يصلي. Tulikuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini, na hali ya kuwa yeye mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali. Faqala Abu Jahl, akasema Abu Jahl, ala rajulun yaqumu ila farthi jazuri bani fulani, mtu yupi akiendee kinyesi changamia wa kabila la watu fulani, fayulqihi ala Muhammadin, kisha akitupe kwa Muhammad, amtupie Muhammad, wa huwa sajidun, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kusujudu. Nani katika nyinyi atalifanya jambo hili? Nenda kachukue kinyesi changamia wa kabila la watu fulani, kusanya kinyesi kile, mrundikie Muhammad hapo, na hali ya kuwa amesujudu. Ala rajulun, ni mtu yupi, yaqumu ila farithin, akiendee kinyesi jazuri changamia bani fulani, ha, ila farthi, kwenye kinyesi jazuri changamia bani fulani, wa bani fulani kabila fulani, fayulqihi ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam huwa sajid, kisha mtupie Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hali yakuwa misujudu. Kwa hiyo alikuwa wakijazana ujinga wenyewe kwa wenyewe na kujazana chuki. Faqama Uqbatu ibn Abi Muayti ibn Abi Amri ibn Umayyah ibn Abd Shams, Abd Shams, Hashim, Naufal na Muttalib ni ndugu. Hawa ni katika Bani Umayya. Sababu Shams, Abd Shams amemzaa Umayya. Kwa Bani Umayya wote kutokana na Abd Shams, kutoka kwa Abd Manaf. Kwa hiyo hapa ndipo wanapoungana Mtume صلى الله عليه وسلم na kina Abu Sufyan kwa Abd Shams. Sababu Abd Shams amemzaa Umayya. Hashim amemzaa Abdul Muttalib, Shaybatul Hamdi. Kwa sababu zao zinaungana hapa. Sasa huyu Uqba bin Abi Mu'ayt ni katika watoto wa Abd Shams, yani familia Abd Shams bin Abd Manaf, hawa ni banu Abd Manaf pia. Wajaa bidhalika al-farth, akaleta hicho kinyesi. Wajaa bidhalika al-farth, akakileta hicho kinyesi. Faalqahu ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa huwa sajidun, akakitupa kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na hali yakuwa ni mwenye kusujudu. Katika sijida akatumiwa rundo la kinyesi pale. Falam yaqdir ahad min almuslimin, hawakuweza, hakuweza yoyote katika waislamu, alladhina kanu bilmasjid, ambao walikuwepo katika msikiti, ala ilqaihi anhu, kumuondolea hicho kinyesi, lidhafihim, kwa sababu ya unyonge wao, am muqawamati aduwihim, wa kupambana na adui yao. Wale waislamu walikuwa pale msikitini walikuwa ni madhaifu, kujitia ufundi kwenda kumuondolea kile kinyesi, utapigwa, utauliwa au utateswa. Sasa kila mmoja atazama tu, ah, Mtume صلى الله عليه وسلم amefanywa vile, ajisikie unyonge katika nafsi yake, lakini hawezi kumtetea Mtume صلى الله عليه واله وسلم. Walam yazal alayhi salatu wassalam sajida, aliendelea, hakuacha kuwa Mtume صلى الله عليه وسلم ni mwenye kusujudu, hatta jaat Fatima bintu رضي الله عنها, mpaka alipokuja Fatima binti yake radhiyallahu anha,
فأخذت القذرة ورمته أكاكتشكوا كلكنيسي أكاكتوبة فلما قام ألبسماما متوم صلى الله عليه وسلم دعا على من صنع هذا الصنع القبيح ألموابيزا ألموابيزا يلي أليفان يكتندو هيتي كباية يعني ألموابيا دوانبايا فقال اللهم عليك بالملأ من قريش أكسيما ايوه الله نجيو ياكو نكوندي لما قريش نكوي كوي جيو ياكو نكوندي لما قريش وسمى أقواما ناك وتاجا واتو فقال ابن مسعود رضي الله عنه أكسيما أمسيما ابن مسعود رضي الله عنه فرأيتهم قتلوا يوم بدر نكواونا ولواتو ولواتاجا متوم صلى الله عليه وسلم ومواوا سيكو يبدر wamfanyia udhia mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kiwango hicho na mtume sallallahu alaihi wasallama akawaombea akawaapiza na wale waliofanywa hivyo waliuawa katika vita vya Badr faraaituhum kutilu yaum Badr nikawaona wao wameuawa siku ya Badr naam waqala rahimahullahu ta'ala wa mimma hasala li rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma abi jahl أن هذا ابتاع أجمالا من رجل يقال له الإراشي فمطله بأثمانها فجاء الرجل مجمع قريش يريد منهم مساعدة على أخذ ماله فدلوه على رسول الله صلى الله عليه وسلم لينصفه من أبي جهل استهزاء لما يعلمونه من أفعال ذلك الشقي بالرسول صلى الله عليه وسلم فتوجه الرجل إليه وطلب منه المساعدة على أبي جهل فخرج معه حتى ضرب عليه بابه فقال من هذا؟ قال محمد صلى الله عليه وسلم فخرج منتقعا لونه فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم أعط هذا حقه فقال أبو جهل لا تبرح حتى تأخذه فلم يبرح الرجل حتى أخذ دينه فقالت قريش ويلك يا أبا الحكم ما رأينا مثل ما صنعت قال ويلكم والله ما هو إلا أن ضرب علي بابي حتى سمعت صوتا ملئت منه رعبا ثم خرجت إليه وإن فوق رأسي فعلا من الإبل ما رأيت مثله قط لو أبيت أو تأخرت لأكلني نعم ومما حصل لرسول الله صلى الله عليه وسلم مع أبي جهل نا ميونغوني ما يليه ليوباتيكانا كوامتوم صلى الله عليه وسلم فموجنا أبو جهل أن هذا ابتاع أجمالا من رجل يقال له الإراشي كوامبا هوي أبو جهل أن هذا كوامبا هوي أبو جهل ابتاع أجمالا ألنونو أنغمية من رجل كتوى كوامتو يقال له الإراشي أنا يتوى الإراشي هو أبو جهل هو ألنو أنغمية كتوى كوامتو هو فمطله بأثمانها أكم تلمشيها كم لبا ثمانياك نبا أنغمية كننو أنغمية كما نكومي شريني أو زيدي أهابو أو تيني أهابو تقوبة بشزاكو ألفو سمبي فمطله بأثماني akamcheleweshia yekumpa thamani yake fajaa ar-rajul majma'a quraish akaja yule mtu kwenye mkusanyiko wa makuraishi akaja pale kwa makuraishi kwenye mkusanyiko yao kwenye vikao vyao vile yuridu minhum musa'adatan ala akhdhi mali hali ya kuwa anataka kutoka kwao msaada wa kuchukua mali yake kwa jamani mimi nimekuja naomba mnisaidie nimemuuzia Abu Jahli au Amr ibn Hisham nimemuuzia ngamia hajanipa pesa zangu alisumbua naomba mnisaidie jamaa aliposema maneno yale fadalluhu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wakamuelekeza wakamfahamisha kwa mtume sallallahu alaihi wasallam wakamjulisha kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nenda kule pale kwa yule Muhammad nenda kwake liyunsifahu ili amfanyie uadilifu liyunsifahu min abi jahl ili amfanyie uadilifu kutoka kwa Abu Jahl kwamba yule Muhammad atakufanyia uadilifu sasa wamesema hivyo kwa lengo gani istihzaan kwa ajili ya kumcheza shere
kwa ajili ya kumfanyia istihzai lima ya'lamunahu min af'ali dhalika ash-shaqiy bil rasul sallallahu alayhi wasallam, kwa kile wanachokijua katika vitendo vya mtu huyo muovu kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani aje mtu adui yako au kuna mtu adui yako alafu watu kushakize naye, sasa wewe na yule mpatani afuja bwana hivi, ah, nenda kwa yule pale amwambie yule, kwa maana kama vile utakuwa chonganisha, atakuwa mchonganisha mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Jahl. Kwa hiyo wanafanya vile kwa istihzai. Utakaenda zako kutoka kwa Abu Jahl, nenda kwa Muhammad, kama vile Muhammad amfuatia Abu Jahl. Na wao wanajua vitendo vya huyo mtu muovu. Fatawajjaha ar-rajulu ilayhi, akaelekea yule mtu kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, wa talaba minhu al-musa'adata ala Abi Jahl, na akataka kutoka kwake msaada dhidi ya Abu Jahl, ujui Abu Jahl. Fa kharaja ma'ahu, mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka pamoja naye, hatta dharaba alayhi baba, mpaka akagonga mlango wake, kina kwa Abu Jahl akagonga mlango. Faqal, akasema Abu Jahl, man hadha, nani huyu? Qala Muhammad, akasema ni mimi Muhammad. Fa kharaja muntaqi'an lawnu, akatoka Abu Jahl hali ya kuwa ni mwenye kubadilika rangi yake, rangi yake imejaa, imepatwa rangi kama ya umanjano, kwa sababu mtu akipatwa na hofu rangi inabadilika ya uso wake, tunaona kuna kitu kama umanjano hivi. Kwa hiyo akawa amejawa na hofu. Faqala lahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, akasema kumwambia Abu Jahl, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Abu Jahl, a'ti hadha haqqa, mpe huyu haki yake. A'ti hadha haqqa, mpe huyu haki yake. Faqala Abu Jahl, akasema Abu Jahl, la tabrah hatta ta'khudha, usiondoke mpaka uichukue. Falam yabrah ar-rajul hatta akhadha dayna, hakuondoka yule mtu pale mpaka akachukua deni lake. Wale wa Quraysh walifanya vile kwa istihza. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akafanya kweli, akaenda kwake kwa Abu Jahl. Sasa wale wakashangaa. Faqalat Quraysh, wakasema ma Quraysh, wailaka ya Abul Hakam, una nini ewe Abul Hakam? Wailak, ma raaina mithla ma sanaat, sisi hatujawahi kuona mfano wa ulivyofanya. Imekuwaje leo umefuatwa na Muhammad ulipedeni ukakubali, kuna jambo gani? Qala wailakum, akasema kuangamia ni kwenu, au mna nini nyinyi pia nafaa. Wallahi ma huwa illa dharaba alayya babi, na hapa kwa Allah hakuwa yeye ni mwenye kuupiga kwangu, hakuwa yeye isipokuwa aliupiga mlango wangu. Hatta sami'tu sawtan, mpaka nikasikia sauti ambayo, mulitu minhu ru'ba, nikajazwa kwa sauti hiyo hofu, nisikia sauti ya ajabu kabisa. Alipogonga mlango wangu nikasikia sauti ya ajabu, ikawa nimejazwa hofu. Ma huwa illa andharaba alayya babi, hakuwa yeye isipokuwa ameupiga mlango wangu. Hatta sami'tu sawtan, mpaka nikasikia sauti ambayo, mulitu minhu ru'ba, nimejazwa kwa sauti hiyo hofu. Thumma kharajtu ilayhi, kisha ndipo nikatoka kwenda kwake. Wa inna fawqa ra'si fahla, na hakika kuna katika kichwa changu, juu ya kichwa changu dume, fahla min al-ibli, dume la ngamia. Ma ra'aytu mithlahu qattu, sikuona mfano wake, sijawahi kuona mfano wake kabisa. Lau abaitu, lau ningekataa au taakhartu au ningechelewa, la akala niangalila mimi, lile fahali lile dume lingenitafuna mimi. Lakini habari hii ni mursal, na mursal ni katika mafungu ya hadithi dhaifu. نعم اقرأ. وقال رحمه الله تعالى: ومن جماعة المستهزئين أبو لهب، أبو لهب بن عبد المطلب عم رسول الله صلى الله عليه وسلم، كان أشد عليه من الأباعد، فكان يرمي القدر على بابه لأنه كان جارا له، فكان الرسول صلى الله عليه وسلم يطرحه ويقول: يا بني عبد مناف، أي جوار هذا؟ وكانت تشاركه في قبيح عمله زوجه أم جميل بنت حرب ابن أمية، فكانت كثيرا ما تسب رسول الله صلى الله عليه وسلم وتتكلم فيه بالنمائم، وخصوصا بعد أن نزل فيها وفي زوجها سورة أبي لهب.
نعم. ومن جماعة المستهزئين نميونغوني مواكون دي لأوليكم تيزا شيري متومي صلى الله عليه وسلم أبو لهب ابن عبد المطلب. ني أبو لهب متوتو عبد المطلب عم رسول الله صلى الله عليه وسلم أبيني عمي ومتومي والله صلى الله عليه وسلم. كان أشد عليه من الأباعد, كان أشد عليه من الأباعد. أليكوا نيادو زيد يو يمتوم صلى الله عليه وسلم كليكو وتوانبالي. كان أشد عليه من الأباعد. أليكوا نيادو زيد ومتوم صلى الله عليه وسلم ومتوم صلى الله عليه وسلم كليكو وتوانبالي. فكان يرمي القذر على بابه. Alikuwa akimtupia uchafu kwenye mlango wake. Chukua uchafu huko kwenye majalala huko ayaleta pale. Kutokana jaa kwenye madampo kwa aleta mletia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Li'annahu kana jaran lahu. Kwa sababu alikuwa yeye ni jirani yake. Fakana ar-rasul sallallahu alayhi wasallama yatrahuhu wa yaqul. Na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anautupa uchafu ule na huko anasema يا بني عبد مناف أي جوار هذا؟ أي بني عبد مناف نيو جيراني جاني هو جيراني وكتبي أنا وشافه نيو جيراني جاني هو. والقصة في هذا بهذا الإسناد لا يثبت, لا تثبت. رواه ابن سعد ابن سعد عن شيخه الواقدي وهو متروك. وأذية المشركين للنبي صلى الله عليه وسلم ثابتة في آثار أخرى صحيحة فيها الغناء عن ذاك الأثر الضعيف. وكانت تشاركه في قبيح عمله. نالكو نشركي أنا نايكتك أبايا أووف وفي تنوفياك زوجه أم جميل بنت حرب ابن أمية. مكواكي بين أم جميل بنت حرب ابن أمية وامرأته حمالة الحطب. فكانت كثيرا ما تسب رسول الله صلى الله عليه وسلم. alikuwa ni mara nyingi mno kumtukana mtume صلى الله عليه وسلم. وتتكلم فيه بالنمائم na anamzungumzia kwa kumfitinisha. وخصوصا هسهسا بعد ان نزل فيها baada ya kushuka kwake, yani baada kushuka kwa ajili yake yeye ام جميل. وفي زوجها na kwa ajili ya mume wake سورة أبي لهب, يعني سورة لهب سورة المسد. تبت يدا أبي لهب وتب بعد كشك سورة هي تكيا ويكزيد. فليؤذن المؤذن. وقال رحمه الله تعالى ومن المستهزئين عقبة بن أبي معيط كان الجار الثانية لرسول الله صلى الله عليه وسلم وكان يعمل معه كأبي لهب. صنع مرة وليمة ودعا لها كبراء قريش وفيهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال عليه الصلاة والسلام والله لا آكل طعامك حتى تؤمن بالله. فتشهد فبلغ ذلك أبي بن خلف الجمحي القرشي وكان صديقا له فقال ما شيء بلغني عنك؟ قال لا شيء. دخل منزلي رجل شريف فأبى أن يأكل طعامي حتى أشهد له فاستحييت أن يخرج من بيتي ولم يطعم فشهدت له. قال أبي وجهي من وجهك حرام إن لقيت محمدا فلم تطع عنقه وتبصق في وجهه وتلطم عينه. قال رحمه الله تعالى فلما رأى عقبة رسول الله صلى الله عليه وسلم فعل به ذلك فأنزل الله فيه ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. ومن أشد ما صنعه ذلك الشقي برسول الله صلى الله عليه وسلم ما رواه البخاري في صحيحه. خلاص كمل. قال بينما النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في حجر الكعبة إذ أقبل عقبة بن أبي معيط فوضع ثوبه في عنق رسول الله صلى الله عليه وسلم فخنقه خنقا شديدا
فأقبل أبو بكر حتى أخذ بمنكبه ودفعه عن النبي صلى الله عليه وسلم وقال: أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم؟ نعم. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: ومن المستهزئين نميونغوني ونكم تذشير متوم صلى الله عليه وسلم عقبة ابن أبي معيط أمين ابن أبي عمرو ابن أمية ابن عبد الشمس ابن عبد مناف. نعم جدت عبد مناف كتك فاميليا عبد مناف عقبة بن أبي معيط كوين جماعة ومتوم صلى الله عليه وسلم سبوته كتك بني عبد مناف. Kwa yeye alikuwa akimfanya shere mtume swalla salam na kumfanyia istihzai. Kana aljara athania li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ni jirani wa pili wa mtume sallallahu alayhi wasallam, wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wa kana ya'malu ma'ahu ka abi lahab, na alikuwa akifanya pamoja na mtume swalla salam kama alivyokuwa akifanya abu lahab. Sana amratan walima, alifanya mara moja walima chakula, alitengeneza chakula. Wadaa laha kubaraa quraish, na akaita akaalika kwa ajili ya walima huo watukufu wakubwa wa Quraysh. Wafihim rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na katika hao ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam pia akaalikwa katika walima ule. Faqala alaihi salatu wassalam, akasema mtume alaihi salatu wassalam: wallahi لا آكل طعامك حتى تؤمن بالله, إن أبك الله ستكولا تكولا تاكو مبكا أمواميني الله. قلت صلى الله عليه وسلم كل يوم بلقى بالي سيو كولا اللي بلقى كولا دعوة ملنغانية ولبانا ميمي ستكولا هبا مبكا ويوي وسليم. فتشهد ولبانا أكتوى شهادة عقبة بن أبي معيط: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. فبلغ ذلك أبي ابن خلف الجمحي القرشي, لكم فكيه هيلو أبي ابن خلف الجمحي القرشي, وكان صديقا له نالك ولرفكياك. أبي ابن خلف لرفيكي وعقبة بن أبي معيط, هوا نوات مرفيكي سيسا كم فكيه زي خباري كما عقبة بن أبي معيط رفكياك أم اسلمه أمن فوات محمد صلى الله عليه وسلم. فقال أكسيما أبي كما بي عقبة: ما شيء بلغني عنك, نكتو غاني كلي تنفكي كوسو ويوي, كنا جنبو غاني وملفاني ويوي, كنا خباري نميباتا خباري غاني هي. ما شيء بلغني عنك, نكتو غاني أمباشو كمي نفكي ممي كوسو ويوي. قال: لا شيء. كسيما حكونا كيتو. دخل منزلي رجل شريف, aliingia katika nyumba yangu mtu mtukufu. فابى ياكل طعامي, akakataa kula chakula changu. حتى اشهد له, mpaka nimshuhudie yeye kwamba ni mtume. Mtu mtukufu amekuja kwangu bwana, anakataa chakula hivi hivi. فاستحييت ان يخرج من بيتي, nikaona haya kutoka nyumbani kwangu. ولم يطعم na hali ya kuwa hakula, وحال كونه لم يطعم نحل يكوى هكولة بالي من كجسكي في باني كونا حايا. فشهدت له, نكم شهد لي يهي, نكون انتو شهادة إلي علي كما يلقوتكم وندو أنجياني تمتم صلى الله عليه وسلم. قال أبي, كسيما أبي بن خلف الجمحي: وجهي من وجهك حرام, وانزي عليه وسوانك وسواك حرام. وجهي من وجهك حرام, وسوانك ni haramu kwenye uso wako, utaniona mimi. Illa qita muhammadan, ikiwa utakutana na Muhammad. Falam tata unuka, alafu usiikanyage shingo yake, usipo ikanyaga shingo yake, yani ukutana na Muhammad alafu usimpige. Watabzuka fi wajhi, na usipo mtemea mate katika uso wake. Wataltim aynahu, na usipo mpiga kwenye jicho lake. Yani ndaka ili tuwe marafiki, urafiki wetu uendelee, ukikutana Muhammad mweke mguu katika shingo yake, pige kwenye shingo yake, mtemee mate.
na umpige katika uso wake, umpige ngumi katika uso wake, katika jicho lake, hapo urafiki wetu utarudi. Falamma raa Ukbatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faala bihi dhalik, wakati Ukba alipomuona mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akamfanyia hivyo, faanzala Allah fihi, akateremsha Allah subhanahu wa ta'ala aya kuhusu yeye aliposema, wa yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi, na ikumbuke siku ambayo dhalim, yani Ukba ibn Abi Mu'ayth, al-ibra bi'umum al-lafz la bi khusus as-sabab. Kwa hiyo hapa ataingia kila dhalim, kwa sababu mazingatio yako katika kuenea lile lafzi na sio kwa sababu ya kushuka aya. Huyo atakuwa ni wa kwanza, na kila dhalim ikumbuke siku ambayo dhalim ataingata mikono yake, wa yauma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi, na ikumbuke siku ambayo dhalimu ataingata mikono yake. Yaqul, atasema, ya laitani, ya laitani takhattu ma'a ar-rasuli sabila, natamani ningefanya pamoja na mtume njia, natamani ningemfuata mtume Muhammad mimi. Siku ya kiyama hiyo atakuja kujuta Ukba bin Abi Mu'ayth. Na mwingine, kila aliyefanya dhulma na kila aliye khalifu ambaye hakumfuata mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala atueleza siku ya kiyama atajuta, atauma mikono yake na huku akisema, natamani mimi ningefanya pamoja na mtume njia. Ya wailata, ole wangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan, lam attakhidh fulanan khalila, laiti nisingemfanya mtu fulani kuwa ni rafiki, nisingemfanya Ubay bin Khalaf al-Jumahi kuwa ni rafiki yangu, natamani mimi nisingemfanya rafiki yule. Laqad adallani 'ani dhikri, hakika Ubay amenipoteza mimi, laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani, hakika Ubay au hakika amenipoteza mimi, nikauacha ukumbusho baada ya kunijia mimi. Wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula, na amekuwa shetani kwa mwanadamu ni mwenye kumnyima nusra. Wa kana ash-shaytan, na amekuwa shaytan lil-insani khadhula, kwa mwanadamu ni mwenye kumnyima nusra. Tunaelewa. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan min al-mujrimin wakafa birabbika hadiyan wa nasira. Na kama hivyo basi, tumejalia kwa kila mtume adui katika watu waovu. Kila mtume tumewekea adui wa kumpiga vita katika wale watu waovu. Kwa hiyo zikashuka aya hizi, wa min ashaddi ma sana'ahu dhalika ash-shaqi, na katika makubwa aliyoyafanya muovu huyo bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kumfanyia mtume sallallahu alaihi wasallam, ma rawahu al-bukhari fi sahihihi, ni kile alichokipokea au ni yale aliyopokea Bukhari katika sahihi yake. Qal, amesema, baina man nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalli fi hijri al-kaaba, wakati alipokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali katika hijri, katika al-kaaba, lihijri ismail, إذ أقبل عقبة بن ابن أبي معيط ما رأى غفلة لكوج عقبة بن أبي معيط فوضع ثوبه في عنق رسول الله صلى الله عليه وسلم أكيوك نقوياك تتكشينغو يمتوم صلى الله عليه وسلم فخنقه خنقا شديدا أكم نيونغا كم نيونغا ككبوة يعني كم نيونغا سانا أكي كازا نقويلي كتكشينغو يمتوم صلى الله عليه وسلم أتكموه. فأقبل أبو بكر أكادي أبو بكر حتى أخذ بمنكبه أكمشيك مبيغا ياكي حتى أخذ بمنكبه أكشيك بيغلاكي ودفعه عن النبي صلى الله عليه وسلم ما أكمسكوما كم يبوشا نمتومي صلى الله عليه وسلم أبو بكر يكينا أكمشيك ولعقبة كم يبيغ أكمسكوما هو. وقال ناك منبيا أتقتلون رجلا هيف منتك كموا أنتو أن يقول ربي الله وفيلي كسيمة ملوانغني الله أتقتلون رجلا
أن يقول ربي الله هيفي منتككموا ومتو وفيلي كسيما ملاوانقني الله وقد جاءكم بالبينات نهل يكوى موجيني نيني نهجز وزي وزي من ربكم كتوكم ملاوينو akamwambia maneno haya lakini akali mshika akamsukuma huko pembeni akamsalimisha mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa insha Allah katika darasa tukufuatia filosofia alqadim tutasoma min jama'ati almustahzi'in na katika kundi la wenye kumcheza sheri mtume sallallahu alayhi wasallam al-As bin Wa'il al-Sahmi al-Qurashi walid Amr ibn al-As waqalu in hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr وما لهم بذلك من علم انهم الا يظنون وتنajifunza mambo mengi katika da'wa ya mtume sallallahu alayhi wasallam na udhia aliyopata kutoka kwa jamaa zake wa karibu abnao a'mamihi wa a'mamuhu na wengineo katika jamaa zake wa ashiratuhu nasallu Allah ta'ala al-afiyah was-salam.